Nauona, Nauona, kushukuru kwa ajili ya matoleo na kutukabidhi nafsi zetu mbele za Bwana. Wakati tunainua mikono yetu tunasema tunauona mkono wa Bwana. Hallelujah. Nauona, nauona. Imekupendeza wewe kutukusanya kama watoto wako. Tunasema asante kwa yote uliotutendea hapa chini tulipoamka asubuhi hii baba na kuelekeza mioyo na shauku zetu mikononi mwako. Tazama sasa hapa vimeletwa vichache ambavyo wewe uliwaruhusia watoto wako kuvipokea mikononi mwako. Na tazama sasa wamevurudisha tena mikononi mwako ili vikapate kubarikiwa nawe. Tunaomba ukapate kubariki sadaka hizi. Bariki mafungu ya kumi waliotoa watoto wako na vyote vile ambavyo Mungu vimetolewa kwa ajili ya utukufu wako, hebu vikabarikiwe nawe. Sasa baba tunakusanya mikononi mwako tena tukiomba Bwana ukapate kuwa pamoja nasi katika siku ya leo. Tazama mbele zetu ipo lipo neno lako kuu ambalo kwa neno hilo wewe uliumba dunia. Nasi tumeifungua mioyo yetu na tunashauku kusikia kutoka kwako. Baba mpenzi, tunajua atakayesimama hapa ni mwanadamu, lakini sio yeye bali ni wewe unayekuja. Wewe uko katikati yake Bwana.
Ndio maana tumekukusanyikia wewe mfalme. Hebu kumbariki, ukamtie nguvu. Baba, ukalete yote yale ambayo wewe umeaona yanafaa kwa siku yetu. Kwa sababu kila siku kuna chakula chake. Na leo kipo chakula chetu kwa ajili yetu. Hivyo Mungu watoto wako kabarikiwe wewe unaponena katikati yao Bwana. Baba, kubariki kusanyiko hili. Tumekusanyika kama wana na binti mbele zako. Sote tukiwa na shauku kusikiliza wewe. Hebu Bwana ukapate kuandaa mioyo yetu sasa. Ukavunje kila vifungo ambavyo vingenyima sisi kusikia kutoka kwako. Tusikilize Baba, tukusikie mfalme. Na yale ambayo utanena nasi, yakiwa ni maonyo tutayapokea. Yakiwa ni mafundisho tunayapokea. Yakiwa ni maelekezo kutoka juu tunayapokea. Kwa sababu kwa neno lako ulisema wewe ulitujua kabla hata hujaumba ulimwengu. Sasa unapokutana na watoto wako uliowaumba, naamini utatusikiliza Bwana. Tunaweka yote haya sasa mikononi mwako, ukaendelee kutubariki. Bariki huduma zote zitakazopita mahala hapa kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba na kushukuru katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.